Oh, sasa nyinyi nimekaa hapo nyinyi unangoja chai na mtu ninasaa iba ngombe changu kwa jokoni. Ngombe? Endeni kwa duka wa Nyakundi hapa hii. Ambieni yeye nimesema nipe nyinyi ngombe mbili. Sita maji wa chai ninachemuka. Ngombe, Awilo umesema utupatie ngombe mbili. Ngombe. Hii ndio ngombe. Usiseme masiwa, sema ngombe. Ngombe. Usiseme maziwa, sema ngombe. Molo Milk, fresh, original and affordable.